everything that takes him to take Mombasa into another course. Wengineko mwaniaji ugavana kaunti ya Marsabit Sunya Orre ameahidi kuimarisha usalama katika jimbo hilo lenye historia machafuko baina ya jamii mbalimbali iwapo atachaguliwa kuwa gavana. Orre anayetafuta ugavana kupitia chama cha Amani National Congress yani ANC amesema kuwa kaunti hiyo itapiga hatua iwapo uhasama baina ya jamii mbalimbali utasitishwa. Orre alizungumza kwenye kampeni eneo la Laisamis na Loiyangalani. Ni timu ambayo italeta mabadiliko. Jambo moja walisema walichoka na watu kuuawa kila siku. Akina mama kulia kila siku. Kupoteza mabwana zao. Mabadiliko ya kwanza tunatarajia katika hii timu ambayo iko first ya Marsabit County. Ambayo tunajulikana yale ambayo tunasimamia. Ambayo ya kwanza ni amani na ya pili ni kupunguza umaskini. Kwingineko shinikizo zinaendelea kutolewa.